So una manisha wewe ni DJ mkali. Ya kama another tense ndeke katikati ya set hike. Na watu wasijue. Numero uno boy. Numero uno boy. Uno boy. The number one boy. Sam. Sasa wewe ni mkambo usimpesa sana. Ndio nikakuja nikaingia. 12 plus 2 ni 20. 12 plus 8 plus 4 years. Yani 12. Aba sijasema kitu, nasema tu my fellow DJs. Watu. Ama.